ambayo haifai wanakufa kwa njia ya vile imefanyika. Hii ni kitu ya kuzunisha sana taifa. Maana yake watoto ndio maua ya nchi. Kama ingekuwa wazee kama sisi ingekuwa kitu kingine. Lakini vile hawa vijana wamekufa yenyewe ndio inahuzunisha zaidi. Maana yake wako watu ambao walikuwa wagonjwa. Na umeona vile wamewawa. Nilikuwa naambia mtu, nilimwambia Bwana Basanjo, ati nilikuwa naona kwenye runinga yale ilikuwa inafanyika kule Sudan, huko Khartoum, vile watu walikuwa napigwa na fimbo kama nyoka. Na sikudhani ya kwamba yale naweza kufanyika katika taifa letu la Kenya. Lakini yale ambayo ilikuwa inafanyika Sudan imekuja imefanyika hapa kwa taifa letu la Kenya. Tumeona watu wetu wakipigwa kiholela na askari. Tumeona vijana wadogo wanapigwa na askari. Tulikuwa tunafikiri ya kwamba Kenya tumetoka kwenye shimo baada ya kupambana kwa miaka mingi zaidi. Tukaleta taifa katiba mpya ambayo tulikuwa tunafikiri hii katiba itakuwa kinga na kulinda ya wa Kenya wote. Lakini yale ambayo yamefanyika katika mwezi hii pili mbili mitatu hizi inatuonyesha kwamba katiba tuko nayo kwa maandishi, lakini mila ya kikatiba na kidemokrasia bado hakuna katika taifa letu. Wale ambao wamenyakua utawala wetu kwa mwaka iliyopita ni wale wale watu ambao walikuwa wananyanyasa watu, ili kasumba ya utawala ya kidhulumu na kimabavu imerudi katika taifa letu. Manake katiba yetu ya Kenya inasema fungu la 37 ati wa Kenya wana haki ya kufanya mambo inaitwa maandamano. Wanaweza kusanyika, wanaweka kupeleka kile inaitwa petition, wa Kenya wanaweka kufanya kile inaitwa picketing na kadhalika. Hii huhitaji ruhusa ya serikali au ya polisi. Lakini kwa jina ya kusema ati tunatetea, tunalinda maisha, tunalinda mali. Mali hao watu wanataka kuharibu mali, tunalinda na tutalinda mali ya Wakenya, atutawazuia. Wanajaribu sasa kukiuka hiyo sheria. Ati wa Kenya hawezi kufanya maandamano, maana yake maandamano italeta uharibifu wa mali. Unajiuliza, hawa watoto wamewaa huko Nyalenda. Nyalenda ilikuwa ni mali gani ile wa serikali walikuwa wanalinda? Wanatolewa kwa nyumba usiku, wanapigwa na marungu kama mtu ambaye anaua nyoka kwenye shamba la viazi mpaka wanawawa. Alafu mtu ambaye anatakikana awe ndiye analinda katiba anasema kiholela ati tumewanyorosha, nitakawakalia ngumu. Alafu natoa shukrani kwa polisi kwa kufanya kazi mzuri. Hiyo ni unyama? Sio ni unyama? Si ni unyama? Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Bwana Ruto kila mara kwa mara anajitokeza, anaenda kwa makanisa, anakuwa na vile ati mimi mtu wa Mungu, mcha Mungu, mcha Mungu. Unafiki. Hii ni kitendo ya Mungu hii? Hii ni kitendo ya nani? Shetani. Si shetani? Mtu wa shetani. Huyu mtu mpaka alaniwe kabisa. Hiyo ni mnyama. Kitendo ambaye amefanya ni kitendo ya unyama. Sasa kwa sababu wanajua kuna ushahidi ya kutosha ya kumshtaki yeye katika mahakama ya ulimwengu, ameenda juzi
anaweka sahihi kwa ile mkataba inaitwa Malabo, ati Malabo protocol. Hii Malabo protocol ati itamlinda yeye aweze kushtakiwa hata akifanya unyama hapa. Shame on him. Shame on him. Hata uende wapi, atuingie katika ile shimo ya nyoka, na wapi Wakenya watakuwa na wewe. Kitendo hiki hawezi kuenda bila namna hiyo. Damu ya vijana wetu hawezi kuenda namna hiyo. Sisi tulisema Wakenya wana sababu, Wakenya wana nia, tena Wakenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko. Wakenya walijitokeza kufanya maandamano kwa sababu ya gharama ya maisha. Bei ya unga imepanda juu. Ushuru umezidisha zaidi. Petroli imeenda juu. Sukari imeenda juu. Ni Wakenya wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano kusema gharama yapunguzwe. Manake wahenga walisema ati kibebacho kikivuja na kufuu kwa mchukuzi. Sasa hao wanafanya maandamano ya kusema gharama irudisha chini, wewe unatutuma baskari na kwenda na risasi kupiga wao. Alafu mwingine ambaye ati ni inspector general ya polisi anasema tawa jamaa wanajifanya tu maiti wamekwenda kugodisha kwenye nini, kwenye mchwari. Ati anaitwa Bwana Kome. Nilimwambia Bwana Kome, koma kabisa wewe. Usipokoma sisi tutakomesha wewe. Sasa usiseme bwana gavana, huyo rafiki yangu sana. Usiseme tumemwambia serikali ichukue hatua. Serikali gani itachukua hatua? Kama Ruto mwenyewe ameshatoa pongezi kwa hao askari, serikali gani itachukua hatua? Hakuna mtu serikali achukua hatua. Hakuna chochote. Hata muone kama mmeleta rambirambi hapa. Mmeleta County Commissioner amekuja hapa. Eh? Wao wanasherekea maisha hao watu. Ha, sisi tuko sasa kama wa Kenya, hakuna serikali. Serikali imekuwa unyama. Amekuwa wanyama. Wanasema tu sisi tunaweza kuongea na Banazimio, Banazimio, lakini hakuna mambo ya handshake. Handshake ya nini? Nani anaweza kusalimu mkono ambaye umejaa na damu ya watoto wetu? Siwezi kushika mtu mkono ya damu. Wale mkono yao imejaa na damu ya watoto wetu chepukizi namna hii. Siwezi kuwasalimu. Ati kwenda nayo katika serikali. Nini hiyo? Hatuwezi na hatuwezi na hatuwezi. Sisi kama Wazimio tutasimama imara. Na tutazidi kutetea haki ya Wakenya. Na tutahakikisha kwamba haki imetendeka. Damu ya hawa vijana haitaenda bure. Tutaenda na watu mpaka mwisho. Kwa hivyo mimi nasema poleni sana jamii ambayo imefiwa. Kama Wanaazimio sisi tuko na nyinyi pamoja. Tuko na nyinyi pamoja kabisa mpaka baada ya haya. Na yale hiyo tuko naye tingine tumechatuma, na kuna wengine ambao tuko naye hapa tutawapatia familia ili kuwasaidia hao katika wakati hii ya majonzi. Mungu aweke hao watoto palipema peponi. Asanteni sana sana sana.